Hey yo, what's poppin', it's your boy Vivani boy, Vanessa Garisouza, we're taking over another day, another reaction. You know what? Come on, Skaka, gotta get video reaction, all the way, ish, you know what I say, all the way from 245, tizzy, come tizzy, all the way, it's all about the family reunion, mzee, ausabana, family reunion, flani, kinyamwezi kabisa, mzee, kwa watoto ambao walipoteana, almost 4 years, mzee, but still tunamtafuta baba yao, ujue, still tunamtafuta baba yao, but watoto wamepatana flani, wameonana, ausabana, after 4 years, mzee, finally, SENSEMA inawakutanisha tena. I don't know SENSEMA inasimama badala nini. Weka comment chini ni lugha gani utakomentisha zaidi, but it's all about Konde Music Worldwide. Also bana, pamoja na next level music, also bana, kinyamwezi kabisa NLM, kinyamwezi kabisa mzee. Ani Rayvanny Vivari Boy Chui kinyamwezi, pamoja na Harmonize, Konde Teacher, Jeshi, Tembo, majina kama yote mzee. Bakhreso sisa, also bana. Na sikuizi ana intro yake mpya na kuambia hivi Bombo Club. Need to be for the boy Vanessa Garisouza. I'm so fucking excited kwa sababu sikiza ile goma nimekaaje. Au subana imepita miaka zaidi ya 4. Hatujui miaka 4 imekaaje kaaje mzee. I don't know what's popping mzee. Kuna jipya gani katika wasanii? Na no cap, sitaki kuyumisha maneno. Nataka nisikie na nione comment zenu. Nani amekimbeza kwenye nyimbo hii? Nani ametisha kwenye nyimbo hii? Ah, watu ni wawili ambao wana empire zao kubwa sana mzee. Also bwana, na kitendo cha kufanya korabu pamoja mzee ni kitendo cha kishujaa sana mzee, kwa sababu kuna kugain au kuna kupoteza kabisa. Also bwana, so ni risk moja kubwa sana. I don't know ameanza vipi, walikubaliana vipi, but Vivari Boy Vanessa Garisouza, I'm so fucking excited kusikiza nyimbo ya SENSEMA. It's all about Rayvanny Vivari Boy pamoja na Harmonize. The Vivari Boy Vanessa Garisouza, subscribe with Instagram, TikTok, Snapchat the Vanessa Kaka, ni DM ni ambie Vivari Boy Vanessa Garisouza the best pop. It's all about SENSEMA. The Vivari Boy Vanessa Garisouza, you know boy. Here we go. Yesu mimi kwanza nimesikia uzeze flani hivi. Unajua uzeze kama mimi nisiye kwa Mario kwenye kuna matata, but the way ni test moja fresh kabisa, kwa sababu still kwamba Tanzania tunatafuta identity ya muziki wetu flani, kwa sababu kwa muda mrefu sana tulikuwa tunasota sana tupate identity ya muziki. So tukiingiza vitu kama zeze, nadhani zeze mara nyingi tunalo Tanzania tu zeze letu. Au sio bwana? Kuna marimba flani hivi. So tuliona Mario kwenye kuna matata alipiga uzeze flani. Naona kwenye SENSEMA pia Rayvanny pamoja na Harmonize bin Simba, au sio bwana, kuna uzeze flani. Sikia unyama wapo. Woo! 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 E bwana, kwanza subiri kwanza. Naomba tuote kwenye comment hapo hapo unaoangalia sasa hivi. Tuote kwenye comment kwamba vesi ya kwanza kaimba nani. Let's pull up man. Woo! Woo! Wait. Because this is audio review, right? It's not a video. By the way, kama hii ni audio review, meaning ningependa kusikiza kitu kimoja. Na I'm so fucking excited, no cap man. Nataka nijue nani ameua kwenye nyimbo hii mzee. So nimependa hii lugha kwanza iliyotumika. I don't know ni lugha gani. Weka comment chini kama unasikia au kama wewe ni lugha gani, ni lugha yako fulani. Weka comment chini. Isikize tena bwana. Let me pull up once again man. Sikia. Woo! Woo! Sate! Ito to SENSEMA! Uyo! Sikia yo luga mano! Wow! Oh man, it's almost 3 years now, mwanangu. Japona kifua, mwanangu, kode boya. Japona kifua, mwana! Kasensema
The SENSEMA malu, this is my SENSEMA. Bwana, najua watu mko very fucking excited. Nitasema Vani unastopisha kwa nini? Batacha nistopishi kwa sababu nini? Nataka nimpe maua yake stukizi mwana. 2024 stukizi ametisha sana kwa sababu naona amefiti kwenye nyimbo zote. Hit song zote zilizotoka this year man. Stukizi ametisha sana. Kwa hiyo kinyamo ziko busy. It's all about SENSEMA. Here we go man. SENSEMA malunde, SENSEMA. Let's go man. SENSEMA malunde, SENSEMA. Wewe DJ, ongeza sauti kudadeki, niko na shemeji yako. It's wewe DJ, ongeza sauti kudadadeki, niko na shemeji yako man. Anitwa Chui, like oh man. Nyuma kama pickup imepigwa jeki, yani wewe DJ. You know what? Ongeza sauti kudadeki, afu tuzimie taa. Woo! Tushike viuno venye sketi. Hey, hakuna gamwa isa mshamba. Hakuna gamwa isa mshamba. Kaskas macho kwa mikwanda. E bwana nakwambia hakuna gamwa isa mshamba. Usio bwana, it means like hakunaga mnyakyusa mshamba, usio bwana. Na kama ujui mwaisa au mnyakyusa ni kabila ambao watu wanatokea Mbeya huko. Kwa hiyo Rayvanny anatokea Mbeya huko, anakuambia hakunaga mwaisa mshamba. Usio bwana, kinyamwezi kabisa. Sikia, ile nimependa istukizi hapo, hakunaga mwaisa mshamba after the world zipige hizo drums flani. Unyama mwengi babu. Kaskas macho kwa mikwani. Bwana sifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Shetani akipita. Amen. Milele na milele. Amen. Shetani akipita. Teke, teke, teke kule. Ukipendwa safi, ukiachwa mbaya hiyo. Anakwambia ukipenda safi, ukiachwa mbaya hiyo man. E bwana weka comment chini, sikiza nyimbo kwa makini na niambie nani ameua bro. Yaani I'm telling you 100% kwamba man, unajua nini? Oa goma hii situation tumesubiria almost 4 years man. We are so fucking excited bro. Kwamba Rayvanny kuna Harmonize goma litakuwaje? Kama sasa hivi watu wanawaza kwamba Harmonize akitoa nyimbo na Diamond Platinum goma litakuwaje? Kwa hiyo mwanangu hapana mwanangu. Watu machizi tumekesha tunasubiri dundo lilie. Niambie nani amekimbiza nani kaua? Rayvanny ndio huyo anajimaliza mpaka sasa hivi mzee. Ukipendwa safi, ukiachwa mbaya hiyo. Katanoti safi. Ukifirisika mbaya hiyo. Na mikopo safi. La kulipa mbaya hiyo. Kuchiti safi. Ukifumaniwa mbaya hiyo. Anakuambia kuchiti ni safi tu usubana na ukifumaniwa ndo mbaya yenyewe hiyo. SENSEMA malunde, SENSEMA. SENSEMA malunde, SENSEMA. SENSEMA. SENSEMA malunde, SENSEMA. SENSEMA. Let's go. SENSEMA malunde, SENSEMA. Man, nigga, you know what? Wait. For the respect of even the boy, find a second soul right now. Mi acha nisimame. Najua utoniona, but acha nisimame, man. Acha nisimame kwa ajili ya jeshi. I'm so fucking excited kumsikia jeshi. Amepata nafasi, nigga. Au sababu amepata nafasi yake sasa. Unajua Rayvanny kamaliza, unajua. Rayvanny kashamaliza hapo. Weka comment chini. Mimi nataka msikizie jeshi anaingiaje kwanza. Sikia unyama huo. Bombo glass. Oh my gosh. Woo! Ona kama ndani ya batoshi. Woo! Mitungi changanya mimoshi. Woo! Konde kadondo karaboshi. Anakwambia, oh my gosh. Mbona kama ndani ya batoshi mzee? Mitungi changanya na moshi, konde kadondoka na poshi. Kuba babake. I'm just saying mpaka mseme na mtasema. Kuba babake. Anaitwa Jesh babu. Mimi namuitaga kisiki cha mpingo, but mimi Vani sakalisozo peke yangu. Namuitaga kisiki cha mpingo. Yeye mwenyewe anajiita Jeshi teacher au semana Baharesa tembo, kinyama kabisa. Anakuambia oh my gosh mzee. Sikia let's pull up it. Bombo class. Oh my gosh. Woo-hoo! Ona kama ndani ya batoshi. Ndani ya batoshi man. Tungichanganya mimoshi. Shudo bwa. Leo kodi kutoka na poshi. I'm just saying. I'm just saying, mpaka mseme na mtasema. Mwana sifiwe. Amen. Milele na milele. Amen. Exia kipita. Teke kule.
Eti bwana asifiwe milele na milele, ex yakipita teke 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 kule. Here we go, man. Bwana asifiwe milele na milele, Mange Kimambi akipita. But why my Mange Kimambi mzee? Why bwana asifiwe milele na milele, Mange Kimambi. Mange Kimambi. Kuma. Eh bwana, anasema but why kani kuliko kuna jagani kwa jimbo SENSEMA kumtaja Mange Kimambi. Why Mange mwanangu? Kwamba Mange kipita, eti Mange Kimambi akipita teke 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 kule mwanangu. Let's pull up, man. Milele na milele Mange Kimambi akipita teke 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 kule. Tende kwa nikula nikata mungu yopachali nuchila Pandama, tende kwa nikula nikata mungu yopachali nuchila. I don't know, weka komedi chini, I don't know Harmonize kaongeluga gani. Nesakana nikimakonde yo semo lopigia. So ni jaribu kusoma kwenye mashahidi alo ntikuwa hapo. Bwana hakuna makonde mshamba, hakuna machinga mshamba fulani. Na tunakumbuka Rayvanny naye pia amesema hakuna mwaisa mshamba. Au sio bwana? Eh bwana umo. Hakuna machinga mshamba. Kaskazi macho kwa mikwanja. Kaskazi macho kwa mikwanja. By the way, Harmonize na Rayvanny, please, man. Come on, man, guys. Come on, man. Come on, man. Come on, man. Mimi sikutarajia goma kama hili. I'm telling you, no cap, but natarajia kuna ngoma zingine zinakuja. Kama video ndoshana hata EP moja hivi ngoma fulani kama nne hivi. Yaani watu jisevie mwanangu. This is not enough, man. I'm telling you, this is not enough, but unyama ni mwingi. Tunataka ngoma zingine kama nne hivi. Kama EP fulani unyama unakuwa mwingi. Usio bwana. Acha tumsikize Stukizi kashishaje huko ndani. Usiniambie kwamba nyimbo imeisha hivyo mwe. Mix killer. No, come on, man. Come on, man. No, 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 man. No, man. No. No, man. No. No, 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 no. And now it's not as simple like that. No, man. No, come on, guys. No way, man. No. Yani sina meno imeisha hivyo. No, man.
the comeback is bigger, this family reunion ni kubwa kuliko hata nyimbo yenyewe. No, man. I don't know. But weka comment chini, niambie umeipokeaje nyimbo ya Sensema. Rayvanny, Vivari Boy, Chewy, all the way from NLM. Also, Babuvi and Jeshi, all the way from Konde Music Worldwide. Also, with Vivari Boy, Vanny, Sakari Souza, make a comment, chini, please, to be honest, man. Make a comment, chini. I'm happy because I'm in the reunion, flying, it's amazing, sana. Ni kubwa sana. It's kubwa sana. But it's sitaraji kama indo itakuwa ni track ambayo itabaki tuwa saivi ya, man, Sensema, man. Also, man, natarajia kwamba kutakuwa kata kama kuna WP, flying, it's because I'm in the family reunion, mzee. And still kwamba watoto wanamtafuta baba mzee, imagine kwamba baba naye angekuwa kati ingekuwaje. No, so like a comment chini to Viva the Boy Vanessa Kaka Souza, subscribe hapo chini, follow Instagram, TikTok, Snapchat the Vanessa Kaka, and DM number Viva the Boy Vanessa Kaka Souza boss pub, and I'm say, but right now Vanessa Kaka Souza, let me bounce, I'm out. Ila pia kama una maoni yako mzee, weka comment chini, mimi nataka nisome kwenye video unaofuatia, nisome comment tu peke yake. Basi kwa sasa, let me bounce, I'm out. Vanessa Kaka.